hello guys, welcome back to my YouTube channel. Remember, subscribe, like and share. It's the Kissy Babe here. Najua mmeni-miss guys. It's been a long time. Please don't give up on me because I haven't given up on you guys. Please guys, I know it's been a long time. Ebu ni cheki bado ziko. Look at me. Huh? Yo guys, it's been a long time. It's been, I don't know how many months sija post any serious, any serious content guys. So nilikuwa nimenyamaza, nimetake a break kiasi from social media because I was doing this traveling process, moving from Kenya to another continent, another country. So I'm in this other country, and on my next video I'm gonna post traveling process yangu yote na penye nimekuja, because now I was trying to settle kwanza, ni settle nijue mind yangu iko sawa, nijue everything imekuwa sawa, niko poa, ndio nianze sasa kuwashtua pale kwa mtandao guys. I'm going to post videos mingi venye tu nilianza process yangu, venye nilitoka Kenya, Kenya nilipitia and all that stuff, culture shock kwa hii new country and so many other things guys. Oh my god. So today I decided to just do a simple content for you guys because najua mmeni-miss, and I'm going to talk about the things I did in my prime days. The things I did in my prime days zenye sahi na regret sana, and I look back and I'm like, seriously Naomi, seriously? Those stupid things I used to do in the back days when I was younger. So guys, I don't know why I feel like, okay, sorry guys, siku travel na ring light yangu, singeweza kubeba ring light yangu, it was so big. Naenda kushika na mkono until I order a ring light for myself nikipata dopo, because I'm currently broke. Bado sijasimama vizuri. So guys, I don't know why, but I feel like the rate at which my years venye zime move, it's actually higher than the rate at which my mind has been growing. I feel like hata over the years nikienda to 18, 19, 20, akili yangu bado ilikuwa inafikiria kama mtoto 14, 15, 16 hapo. I don't feel like akili yangu imegrow haraka, because at this point ndio naanza kumachua vizuri at 24, almost turning 25, and I'm looking at these girls who are making good things out of themselves at 19, kina Chebet Rono, kina sijui Wambosha. Watu wanafikiria mambo na venye wanataka kuinvest, wanataka kutengeneza maisha yao vizuri, and me at 19, at 20, I was not that wise. I was just thinking about twerking and stuff, kupost status na kusimpia boyfriend. I just look back and na regret. I just feel like I wish I was exposed enough, mimi kukuwa na akili mapema sana ku actually do something. On my first point guys, nachoka kushika camera guys. So guys, I remember when I was in form 2, nikiwa form 2 guys, kila mtu alikuwa amenijamisha home. It was on a holiday. I was in Kisii on a holiday, so kila mtu alikuwa amenijamisha, babangu amenigombanisha, and I remember packing my things and deciding to leave. Like niko form 2 na feel kama watu wananibo kila mtu kwa boma, nikaamua sasa acha nipack vitu zangu niende nipotea, hata sitaki shule, sitaki stuff. And I was like, I look back right now and I'm like, nilikuwa naenda wapi? So this is the scenario. So I packed my things, nguo 2-3, and I only had 100 bob kwa mkono. Juu nimegombanishwa na babangu, amenichapa at form 2. Nilikuwa like, mimi sitaki stories zenu, mimi sitaki. Nikaenda hadi Kisii Town. I can never forget. So nikafika Kisii Town, nimeshaambia kila mtu Mr. Wairudi hapa, sina anywhere else to go. Sikuwa na relative mwenye najua naweza enda kukaa kwake. Nikaa kwa stage for a long time, and I'm like, aya, okay, what should I do? Where am I going? Imefika saa 2 usiku, nimeanza kuona wanaume
wakianza machokora wakianza kunisumbua kwa stage, and I'm like niko na 50 bob, ninaenda wapi? Like seriously, it was a walk of shame kurudi nyumbani. So I remember coming back home and people were like, sasa umerudi kufanya nini? So ulikuwa unafaa kwenda, umerudi kufanya nini hapa? In my prime days I used to take a screenshot of a conversation on WhatsApp and posting it. Like seriously, who does that? Nikiona mtu anafanya hivyo najua mtu ni wa 2007. Like seriously, I hope our watu wa 2000 generation yetu you're still not doing that, posting conversations on status. I remember I had a friend mwenye alikuwa na dancea Willy Paul a long time ago. She was one of the dancers wa Willy Paul. So huyu friend yangu apparently alikuwa tu scammer. Nilikuwa rafiki yake, alafu alikuwa ananipea namba za watu au ma musicians, kama tuseme aliwainipea ya Willy Paul, ananipea sijui ni ya Otile nini. Nikakuwa juu ana dance yao, say obviously yako na namba yao. So I remember nikachukua namba yao, yani nilikuwa na namba za wasanii, kumbe ilikuwa scam. Wasanii na post kwa status profile za wasanii, nasema I have this number for it. Na posted. Seriously, in my prime I was posting status ati naonyesha watu venye niko na namba ya Willy Paul. Seriously, in my prime days and I remember I was 19, nilikuwa turning 20, nilikuwa ni turn 20 later on December. And na post picture ya contacts, nasema I have Willy Paul's number. What is that? In my prime days, like what the I remember siku moja huyu Willy Paul, the so called Willy Paul, nilipewa namba yake. The scammer. My guys, nilikuwa mjinga, naingia kwa status napata Willy Paul amesema mwenye atatuma 500 kwa hii namba nitampea 3000 in 3 minutes. At 19, guy, mbona yani I feel like my brain was growing slower, like naangalia vitu I did in the past and I'm like, but I thank God kuna vitu sikuwaifanya kama ati kuna boyfriend unapost hapo ma composition kwa ma status, oh my love, oh sijui nini, oh my love, I love you to the moon and back again. At least I was doing that behind the camera. I used to have a friend, a guy friend, a guy alikuwa na posting status mpaka najiuliza, and he was older than me by then. Alikuwa anapost my status, oh my love, my sweetheart. Anatuandikia composition hapo, sijui nini. Oh sijui wewe mpaka tukufe pamoja. And I'm like, yo, are you seriously doing this? Na kesho akicheat. Sasa hivi I'm older, wacha nikwambie in real life, behind the camera, nikipost just a short statement kama it's your birthday, happy birthday my love, that's okay, but unatuambia nini kwa status? Alafu ukiachwa, alafu tukikuuliza unakasirika. Nikikuuliza kwa nini siku hizi ya upost mpenzi wako una jam, kwa nini? Julu hizi maneno za mapenzi, my night, my shining hour. Jamaa kaachwa. Na shanga tunapita status hatuoni ma composition siku hizi. Naamua niulize uchali kuliendaje na huyu dem ananijamia. So hizi ma compositions mingi za mapenzi, ambia mpenzi wako behind the camera. My prime days I was a big simp. In my prime days I was a big simp. Ushaikuwa kwa hii relationship, like you in this relationship you are clearly seeing that this guy is not that into you. Like kijana anakuonyesha tu madharau yenye inasema tu huyu hakutaki, and I'm there simping, oh God, oh baby, my baby, I love you, please don't leave me, please. Naandika ma composition of how I want this guy to treat me, and this at 19-20. Ndio maana nashanga mbona akili yangu ina grow slowly at this age when naingia sasa 25, and I look back and I'm like, yo, I wish I knew. Kwani but I think naturally I'm a simp. Hata in my recent relationships, lakini si simp ile like na simp na kiburi. Tuseme tumekosana na chali leo, nimekosana na chali yangu leo kabisa, najua tume break up. Kesho yake niko like, hello mambo, niko free weekend, nikuje ama? Nakonga simp na kiburi. Nowadays at least nimegrow na feel at least simp na kiburi. Tumekosana na mtu already, najua hii ni break up, alafu niko kwa stage mambo let's say Jonte, mambo Jonte.
niko tao, niko stranded, so nikamie na anakuja. So I'm a simp. I think I'm naturally a simp, but in the back days I was doing things I'm so embarrassed. Oh my god, I was sending compositions to a guy. Like seriously, what was I doing? I don't even remember what I was writing, but that's very embarrassing. Do not be a simp. One last point I remember. I remember when I was in high school, I used to be ashamed sana na mwili yangu. Unajua I used to be big. Sai hata niko na mwili ingine smart sana. I'm like, ilitoka wapi? Kitambo I was a fat, so fupi nono round. So I used to be big. I remember when I was in high school in Mombasa, nilikuwa naogopa sana kuambia watu niko high school. So I was in a day school. So I get this boyfriend. I remember he was Mwarabu. Alikuwa boyfriend Mwarabu. So sasa ile harakati ya kujuana nini ananiuliza, I was in love for the first time, you know. Ananiuliza unado nini kwa life yako sahi? Me I'm like, niko campus gani? TUM. And I was in fucking form 2 and I'm lying to a guy that I want to date, a guy that I'm actually dating, that niko TUM. Na remember that guy was my neighbor, alikuwa mtoto wa landlord. So nika develop tabia kwanza kuvaa buibui. Nikitoka shule na vaa buibui najificha, nikikuja home ndio asinipate aniache niko high school. He was actually, I think he was the most handsome guy nishawahi date. I can never forget. So this one time nakuja, nilisahau buibui. Hata sikusahau. I remember I had an accident with a motorbike. Buibui ikaharibika. So I had no buibui. So I had to sneak. Natoka shuleni na sneak pole. Nikapata the guy alikuwa tu hapo chini before nipande stairs. I was just looking at him. Niko na uniform ya high school. Na nimemwambia niko TUM first year. The things I used to do in my prime days. You know, the guy alinikasirikia. Mpaka after years nikimaliza form 4 ndiye alikuja kuniongelesha. Aligather hiyo courage ya kuniuliza, why did you lie? Why? Like seriously, why did you lie? Like you know, hata sikujua niseme nini. The things I did in my prime days. So guys, we are done with this video. Sitaki kuongea sana. How about I see you on my next video. Mwah.